jina mimi naitwa Samuel Mbudhia. Ama jina la mtaa naitwa Mbuyu. Mimi ni mkaaji wa hapa. Hapa ni Ghetto. Na mimi ni kiongozi wa huu mradi wa uboreshaji wa manyumba chini ya kikundi kinajulikana kama Ghetto Residence Land and Housing Cooperative Society. Hii kijiji tulikuja hapa mwaka wa 84 na ilitokana na janga la moto lilitukumba mahali tulikuwa tunaishi. Moto lilipuka ukachoma kijiji chote. Tukajipata hapa na wale tulikuwa tunaishi hapo baadhi yao kuna wale walinufaika wakaalocate mahali pa paliungua na City Council. So sisi tuliambiwa tukae hapa tungoje. Hapo tunao huwa tunangojea. Mradi wa kujenga nyumba umetoka mbali. Tulianza kupangilia miaka ya 90 na kumbuka. Wakati wengi wetu tulikuwa shule, kuna wale waanzilishi huu mradi ambao ni wazazi wetu. Na ilitokana na tishio, hiyo miaka ya 90 kulikuwa na tishio sana la ufurushaji wa wakazi wa mabanda. Na hapo ndipo Muungano wa wanavijiji uliweza kujibuni. Muungano wa wanavijiji ni vitongoji duni vyote vinaungana na wanaweza kuwa na platform ya kutetea haki zao za makazi na nyumba. Na hapo ndio tulikuja tukagundua kwamba tunaweza boresha hata makazi yetu hapa tunaishi. Tunaweza fuatilia umiliki wa mahali tunakaa. Hii project ndio ianze kwa hiyo platform ya Muungano. Kulikuwa na technical team. Muungano inajumuisha wakazi wa vijiji na pia kuna partners wengine. Kuna pamoja trust ambao walikuwa wanatuofa technical advice. Walitukalisha chini, tukaweza kitu ya kwanza na kumkatu ya kwanza tulifanya ni enumeration ama kuhesabiana tuweze kubaini idadi yetu. Ndio hata tukipangilia mambo yote tuweza kujua wakazi wa kijiji hasa ni watu namba gani. Na tulipofanya hiyo nakumbuka kuna planners waliweza kukaa chini wakiasistiwa na support kutoka South Africa. Wakaweza kuchora muundo wa ama mfano wa hii nyumba ambayo tunajenga leo hii. Na nakumbuka wakati ule tulijengewa model house pale kwa uwanja Nururuno. Tukaenda tukaiona, watu wakaifurahia kwa ni ya Ghetto pekee. Muungano umejumuisha vijiji vingi. Watu wakaenda wakaiona ikawafurahisha. Odhi imekuja ikimodifaiwa, kuna mambo kadha yamekuja kibadilishwa. So kutoka hapo pia tukaelimishwa kwamba ndio tuanze kuanza ujenzi lazima tuwe na hela. Na hela ni kupitia kwa mkopo. Na mkopo hatuwezi tukakopa kama hatuna platform ya kukopa ambao tunatakana to raise collateral ya 20% ndio tunaweza kupata mkopo. Mkopo huwa tunapata kwa shirika huwa linajiita Akiba Mashinani Trust. Pia ni partners wa Muungano. Pesa wa gazi na devolve. Tunakopa huwa tunalipa na interest ya 6%. Tukilipa kama hasa sisi Ghetto tukilipa, kijiji kingine kama Kambi Moto kinakopeshwa, nacho kinaendelea kulipa ni a devolving fund wa inazunguka. So hapo ndio tunapata nini yetu ya kujenga. Changamoto zile tumekubana nazo naweza sema social. Kitu ya kwanza ni kumobilize watu na waweze kukubali. Juu ni safari, si ati hizi nyumba zimekuja tu kwa siku moja. Ni safari imegharimu mikutano mingi sana na sacrifice ya muda mwingi sana. Nile kushawishi watu tuje tukae chini, hata upate na hiyo shilingi yako uweze kuisave ukiwa na matumaini kwamba hiyo shilingi itakuwezesha kupata hela zingine ambazo zitakuwezesha kujenga. Hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini kupitia kwa mikutano ambayo tumekuwa tukifanya, exchange programs, watu wanatolewa hapa wanapelekwa sehemu zingine, na vile vijiji vingine vinafanya, imekuja ikitupatia motisha. Ingine tumekuwa nayo economical, ni kama hivyo tu nimetaja. Ukiangalia hapa wakaji hapa mapato yao ni duni, iko chini kiasi. So ile kushawishi mtu aweze kupata na shilingi yake hata kama niyo 5 ama 20 pia inakuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini with time pia tumekuwa tukiona improvement. Ninakumbuka wakati ule watu wakisave walikuwa na save kidogo na uoga, unakuta mtu anatoa 20 bob, lakini siku hizi kuna watu wako comfortable baada kutoa 50 bob, wengine hata 100.